personally, as a soccer fan, I'm very passionate about supporting clubs like Kakamega Homeboys, so that you can exploit, you can identify, harness and exploit the full potential of the youth in Western Kenya. Today, football is big business. It's no longer leisure. Yeah? You don't need to go to school up to university to earn a living. You can earn a living through football. Our history is awash with examples of many Kenyans, watu kama Wanyama, wakina Olunga, so they are earning a living through football. Sisi watu wa Kakamega, tupendane, si ndio? Hawa watu gilia, nani Bonikela mesema hawa wanaenda watu mashabiki wa FC. Tafadhali, FC kuweko Nairobi, si tusupport Kakamega Homeboys. Kakamega Homeboys, tumeianzia kwa shida, tumeangaika nayo na tuko sawa, saa hii, hatuwezi kulia zaidi. Invited.